Here we were talking facts. Na kama unaona na kuudhi, tafadhali, it's either uskip this video ama wachane na comment section. Matusi tumezoea, lakini heri tuseme ukweli. Kama wanapolisi hawezi heshimu bendera ya kitaifa la Kenya, watoto ambao walikuwa wanapigwa kwa maandamano walikuwa na bendera ya kitaifa la Kenya. Watoto ambao walipigwanga marisasi ovyo ovyo kwenye streets walikuwa na bendera ya kitaifa la Kenya. Kwa nini polisi hawezi heshimu bendera ya kitaifa la Kenya? Anafanya vitendo kama hizo na wanataka watu wa nje waheshimu bendera ya kitaifa la Kenya. Kama polisi na viongozi walikuwa wanaheshimu bendera ya kitaifa la Kenya, kwa nini Gen Z's first brutality ya wanapolisi na Gen Z walikuwa na mabendera? Kama uwe ni kiongozi wa taifa la Kenya, hauheshimu bendera, unatarajia aje mtu wa nje akuje hapa aheshimu bendera yetu ya kitaifa la Kenya? Kama wewe ni kiongozi, watu wanaenda maandamano in peaceful, unatoa agizo ya kwamba wapigwe marisasi za miguu, na obvious unajua hao watu wanaendanga maandamano na bendera. Kama wewe ni kiongozi, hauheshimu bendera, unataka watu wapigwe marisasi kwa miguu wakiwa wameshika bendera ya taifa la Kenya, hauheshimu bendera, watu wa nje wataheshimu aje bendera ya taifa letu la Kenya? Asante sana wananchi. Leo nimerudi na mambo ya bendera. Bendera ya kitaifa la Kenya kuchezewa na watoto wa Kisomali, wa kiasili ya Somali. Sisi na Wasomali tumekuwa na amani kwa muda mrefu, na bendera peke yake isije ikafanya tukosane na ndugu zetu wa Somali. Maduka za Wasomali ziko hii town mingi sana hapa Kenya. Maduka za Wasomali zimeandika watu wengi sana na vijana wetu kazi. Hata madada zetu wanafanyia Wasomali kazi za nyumba. Tusije tukaribu uhusiano wa watoto wetu na madada zetu na mabrada zetu kupata kazi kwa sababu ya bendera. Kwa maana tukizidisha hii gumzo ya bendera, naona tukienda vibaya. Kitu cha kwanza ningependa kucomment kwa maneno ya bendera. Point number 1. Watoto wa Kisomali walifanya makosa kuchezea bendera ya kitaifa la Kenya. Kwa nini? Kwa sababu bendera ilipiganiwa hadi tukapata uhuru. Hiyo uhuru ulipiganiwa hadi tukapata hiyo bendera. Jambo la pili, hao watoto wa Kisomali kukanyagia chini hiyo bendera, mimi niko na mtazamo wangu tofauti. Bendera kukanyagiwa chini inamaanisha jinsi ambavyo tunadharauliwa na watu wa nje. Hatudharauliwi kwa kitu kingine. Point number 1, uongozi mbaya wa serikali ya Kenya. Tumewekwa chini, walio juu mamlakani wanatukanyagia miguu. Hiyo ndiyo kitu ambacho hao vijana walimaanisha. Kitu cha pili, hao vijana walimaanisha jinsi ambavyo tunakandamizwa na serikali kiuchumi. Jinsi ambavyo hatuheshimiwi, na jinsi ambavyo polisi hawaheshimu bendera ya kitaifa la Kenya. Kwa nini niseme ya kwamba polisi hawaheshimu bendera ya kitaifa la Kenya? You remember the days Gen Z's walienda kwa streets, walikuwa na bendera ama hawakuwa na bendera? Kama polisi na viongozi walikuwa wanaheshimu bendera ya kitaifa la Kenya, kwa nini Gen Z's first brutality ya wanapolisi na Gen Z walikuwa na mabendera? Kama wewe ni polisi na kama wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya, hauheshimu bendera, unatarajia aje mtu wa nje akuje hapa aheshimu bendera yetu ya kitaifa la Kenya? Here we were talking facts. Na kama unaona na kuudhi, tafadhali, it's either uskip this video ama wachane na comment section. Matusi tumezoea, lakini heri tuseme ukweli.
Kama wanapolisi hawezi heshimu bendera ya kitaifa la Kenya, watoto ambao walikuwa wanapigwa kwa maandamano walikuwa na bendera ya kitaifa la Kenya. Watoto ambao walipigwanga marisasi ovyo ovyo kwenye streets walikuwa na bendera ya kitaifa la Kenya. Kwa nini polisi hawezi heshimu bendera ya kitaifa la Kenya? Anafanya vitendo kama hizo na wanataka watu wa nje waheshimu bendera ya kitaifa la Kenya. Mnanipata kweli? Kama wewe ni kiongozi, watu wanaenda maandamano in peaceful, unatoa agizo ya kwamba wapigwe marisasi za miguu, na obvious unajua hao watu wanaendanga maandamano na bendera. Kama wewe ni kiongozi, hauheshimu bendera, unataka watu wapigwe marisasi kwa miguu wakiwa wameshika bendera ya taifa la Kenya, hauheshimu bendera, watu wa nje wataheshimu aje bendera ya taifa letu la Kenya? Hii story ya bendera imeonesha utepetevu wa kazi wa serikali. Hii situation ya bendera imeonesha jinsi ambavyo tunadharauliwa na serikali ya taifa la Kenya. Hawaheshimu bendera, lakini wanataka ya kwamba watu wa nje watuheshimu sisi na bendera yetu ya kitaifa la Kenya, kitu ambacho akiwezekani. DCI wameonesha ya kwamba wanakuanga na utepetevu wa kazi. Kama watu waliuawa kwa maandamano kwa streets, bado DCI wanafanya uchunguzi kufika saa hii, bado wanafanya investigations ya jinsi watu ambao waliuawa. Lakini hao vijana kanyagia tu bendera tu chini hivi, wamepatikana na DCI below 4 hours, hata yani chini ya takriban masaa 3 vijana wamekamatwa. Hii inaonyesha jinsi ambavyo DCI wako na utepetevu kazini. Next point, nafatisha bendera kukalishwa upside down kwa embassy ya Somalia. Hii nayo ni fact. Nimewaambia kama upendi ukweli, just skip my video na usinifollow. Sitaki followers na sitaki likes. Nimetaka hapa niweke hapa facts na niweke hapa wazi. Bendera kuwekwa upside down ni jinsi ambavyo economy ya Kenya ilivyo. Green inamaanisha vegetation. Tumepanda greens kwa wingi. Sisi ni uti wetu wa mgongo ni plantation, cultivation, kupanda vitu. Lakini kwa saa hii hizo greens tambo uzipate, unahitaji pesa mingi kufikia hizo greens. Na watu ambao wanahitaji pesa mingi kufikia hizo greens ni akina nani? Ni blacks. Sisi ambao ni blacks tuko chini, tunataka tuinuke juu tufikie hiyo greens, tununue kitu ambacho tutakula, lakini pockets are dry. Kitu kingine cha bendera kukailishwa hivyo, when the Mr. President was campaigning everywhere anyhowly, the president's slogan was bottom up. Na kweli uchumi ulikuwa at least sasa ulipelekwa juu. Ndio kwa maana bendera ilifanyiwa bottom up. Sasa hapo mnalalamika nini? Serikali ya Kenya ndiyo ambayo inafaa iangalie makosa yao. Makosa yao ni gani hadi hao vijana wakalisha hivi bendera? And if hamtaki facts, tutazidi kuambia. Niliona Murkomen akitoa onyo kali sana kwa hao vijana. Sio vibaya, walifanya makosa, lakini vijana wamepatikana kwa takriban chini ya masaa 4. Vifo za watu wote wenye wamefanywa abduction wakiuawa zimejulikana. Nilisikia juzi speech nyingine ya Bobo Kilat wanasema ya kwamba tukienda police station tukiambia mapolisi tuko na shida,
tunataka Land Cruiser mkuje mtusaidie, mara kuna mtu akuko na emergency, mtubebee mtu tumtetee. Ati inasemekana ya kwamba yani a real human being, binadamu wa kawaida anasema ya kwamba tukienda police station tuchukue pesa zetu kwa mfuko sasampa, tuchukue sasampa, tuambie mapolisi makarao eti mnaonaje bro, tumekamwa hapa hivi lakini tuko na shida kule hivi lakini tuishe hivi. Makarao wanakuambia hebu vijana toa mauta, then tunachukua sasampa tunapatia wanapolisi eti waneka mafuta kwa gari. Kama gari ni sisi tulinunua to our taxes, tumefanya biashara, mumeharibu uchumi, tumechanga pesa, mumenunua Land Cruiser, mafuta tumenunua ya kila siku, na bado mnataka tena yani bado sisi ambao tumenunua hiyo Land Cruiser, tumenunua hiyo mafuta ambayo ikomo, mnataka tununue mafuta ingine kwa mfuko yetu ambayo ni ya kukula ndio polisi waende watusaidie. Yani sisi tukufe njaa, nyinyi mkiona matumbo. Surely ina make sense serikali ikae chini na iangalie kitu ambacho inaweza fanya kusave wananchi wa kitaifa la Kenya. Hakuna mtu ambaye anaongea vibaya kuhusu Kenya Kwanza government, lakini tabia za Kenya Kwanza government zimetushinda. Hakuna siku tutapatia polisi pesa ya mafuta na tumetoa tax, na saizi uchumi imeharibika. Unga ngano ilikuwa shilingi 60, unga mfuko kubwa ilikuwa shilingi 60. Sasa mfuko kubwa imefika shilingi 220. Kenya inaelekea wapi? Mafuta ya salad lita moja ilikuwa shilingi 70. Sasa imefika shilingi 280. Mnatupeleka wapi? Royco Cube ilikuwa Royco moja shilingi 1. Royco Cube 5 shilingi 5. Sasa Royco Cube moja imefika shilingi 5. Mnatupeleka wapi? Hapo nyuma watoto wa shule walikuwa wanapatiwa vitabu 6, kalamu na pensili na raba na set. Saizi uliza mtoto wako, wote ambao unatazama hii video, uliza mtoto wako kutoka Kenya Kwanza government ingie kwa serikali ama ichukue mamlaka, mtoto wako bado anapata vitabu za free kwa shule. Mtihani tukiwa primary hatuko tunalipia mtihani hata shilingi 1. Remedial tulikuwa tunalipia shilingi 20 kila Jumamosi. Sasa uliza mtoto wako mtihani wanalipa pesa ngapi? Pesa kwa shule zilikuwa zinakuja kama uchafu. Sasa hizi nini kinatendeka katika serikali ya Kenya? If you are not going to change, one time is real. Na tusidanganyane. Sina ubaya na sijakuja hapa kutusi mtu. If imekuuma, I'm sorry. Lakini it's better niseme ukweli. Asanteni.